hauwezi kudanganya watu. You can fool people sometimes but you cannot fool people all the time. Sasa yeye anakimbia na mimi nimemwambia tu aketi aulize anachouliza. Sasa sijui anaogopa nini. Hebu niwaone Wakristo ambao tuko. Wakristo Njiro kumbe hakuna ni huyu kijana mmoja. Brother nisalimie. Naye ametoroka. Maanake Njiro Wakristo inaonekana wamesha. Wakristo. Dada njoo. Afadhali dada njoo. Kuja dada. Njoo tu na nguo zako njoo. Usiwe na wasiwasi. Tutanunua tu. Tutanunua. Nenda umsalimie huyu kijana huyu. Huyu kijana ameketi hapa huyu. Salimie huyu ameshika microphone huyu. Nenda umsalimie hapo. Nenda umsalimie wala usiwe na wasiwasi. Na wewe dada mwenye mtoto pia nenda upumzike pale. Naona umekaa sana usichoke. Njoo upumzike dada. Uko na mtoto njoo usiogope. Mpe dada kiti hapo. Mpe kiti hapo. Dakika 2 tu. Pumzika dada. Dakika 2 alafu unaondoka. Wala usiogope dada. Mpe microphone hivyo tu amesimama basi. Dada wanakuita nani? Jerry. Wewe Jerry ni Mkristo au ni Muislamu? Ni Mkristo. Asante sana. Jerry ungekuwa na swali ungependa kuuliza Waislamu? Heki uliyokienda kuulia Aithiramu. Ado ibyo tweteketie ado atene yothe mari Aithiramu. Muthungu atanoka kumaruta gwike gokona kiao kiama. Ado meteketie Ngai ndari mwana. No riria muthungu okire niguo amerire Ngai ni ari mwana. Koguo akimaruta kwi mere amoe. Akimatwara kwi maundu mangĩ. Tondũ Ngai ũrĩa ombire igũrũ na thĩ ndaciaraga na ndaciarirwo. Je, uko na swali ungependa kuuliza Waislamu? Lengo na makusudi ni kufundishana kwa sababu Mungu ni mmoja. Haiwezekani tuwe na njia mbili za kwenda kwa Mungu. Haiwezekani Waislamu wanaenda kwa Mungu na Wakristo wanaenda kwa Mungu. Hiyo ni uongo. Kuna grupu moja inaenda kwa Mungu na ingine inaenda motoni. Kwa sababu Mungu ni moja, njia ya Mungu ni moja, haziwezi kuwa mbili. Njia za kwenda kwa Mungu ni moja peke yake, nyingine motoni. Hivi ile kitu ningependa kujua ni kama ile Biblia tunasomanga ama ndio hii manga. Ile Biblia mnasoma kama ndio hii sisi tunasoma. Sisi hatusomi Biblia, sisi tunasoma kitu inaitwa Qur'ani. Qur'ani ni kitabu alichopatiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wa mwisho ndiye amepewa hii Qur'ani. Qur'ani ni kitabu ambacho kinaongoza katika njia iliyonyooka. Hebu sikiza Qur'ani kidogo vyenye inazungumza, inasema. Qur'ani 112 anza moja baba. Hebu sikia Qur'ani yenye tunasoma na vyenye inasema. Isikize na uiangalie hapo na macho yako. 12:1 inasema, na angalia Qur'ani ndio imesababisha mpaka nchi ya Kenya wanawake waambiwe wapate urithi kwa baba zao. Zamani walikuwa wanawake hawarithi, lakini kwa sababu watu wameona Qur'ani inasema mwanamke anafaa kurithi mali ya babake, ndio Kenya katika katiba ya Kenya wakaidhinisha na wakakubali mwanamke anafaa arithi. Wametoa kwa Qur'ani. Hakuna kitabu kingine duniani kimesema mwanamke apate mahali kutoka apate mali ya babake isipokuwa Qur'ani peke yake. Kwa sababu Qur'ani inawaangalia watoto wote, haibagui mwanaume wala kijana. Sikiza habari Qur'ani inasemaje? 112 anza moja. Inasema sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Sikiza Qur'ani inasema Mungu ni mmoja, sio wawili au watatu. Mwenyezi Mungu, na huyu Mwenyezi Mungu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Sikiza Jerry, tunaabudu Mungu mmoja na haufai kuomba maombi yako kupitia kwa Yesu, haufai kuomba maombi yako kupitia kwa Muhammad. Unaomba maombi yako direct kwa Mungu, kwa sababu Mungu alikuumba na kujua. Sisi maombi yetu haipitii shortcut, inaenda direct kwa Mungu. Barisia hakuzaa. Tena huyu Mungu hakuzaa kwa sababu Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke. Mungu hana mtoto, na ukiona Mungu ana mtoto wewe umemshinda, kwa sababu labda wewe uko na watoto 4 5. Mungu hazai, Mungu anaumba, anaitwa muumbaji. Gaibo ti, gaibo
muciari Ngai wombire iguru na thĩ na indo ciothe cionekaga na iria itonekaga. Yani Mungu ni muumbaji, God is creator. Ukiona Mungu anazaa, huyo ni Mungu ambaye hufai kumwabudu, kwa sababu Mungu akizaa atazeeka, mtoto wake atakuwa mkubwa. Malizia, hakuzaa wala hakuzaliwa. Mungu hana mama wala Mungu hana baba, Mungu hana wazazi, kwa sababu yeye hakuzaliwa wala yeye hakuzaa. Malizia, wala hana anayefanana naye hata mmoja. Hauwezi fananisha Mungu na chochote. Hii ndio Qur'ani yetu inazungumza kuhusu Mwenyezi Mungu namna hiyo. Mpatie jeli. Hii ndio Qur'ani, ndio kitabu cha watu wote. Mimi nilikuwa nataka tu kujua kama ile Biblia tunasoma. Sio hii. Hii ni tofauti. Hii ni Qur'ani, kitabu cha mwisho kilichopatiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao hii kitabu ndio kinaongoza watu katika njia iliyonyooka. Anipata Kwa mfano, jeli, hii kitabu cha Qur'ani kinatueleza tukienda haja kubwa na haja ndogo tutumie maji. Ukienda haja kubwa haja ndogo utumie maji. Sasa swali tunajiuliza, nyinyi wa Kristo mkienda haja ndogo na haja kubwa mnatumia nini, na mmefundishwaje katika Biblia mtumie nini? Manake hakuna binadamu haendi haja ndogo na haja kubwa, hakuna. Na wewe ni mzazi, mimi najua mnapozaa watoto wakiwa wadogo wakijiendea haja kubwa, huwa mnawaosha na maji ili hiyo uchafu yote itoke. Kwa nini mtu mzima naye asitumie maji? Kwa sababu maji ndio inaondoa uchafu. Karatasi haiwezi kuondoa uchafu. Sasa swali, je, nyinyi katika Biblia mmefundishwa mtumie nini? Sasa sisi tumefundishwa tutumie maji. Haja kubwa haja ndogo tumeambiwa tutumie maji. Hii ya kutumia maji iko kwa Biblia? Iko kwa Biblia. Labda wewe ndio haukusoma 9:10 wa Ibrania. Kwa Biblia pia iko utumie maji. Unajua tatizo jeli, kuna kitu moja ningependa nikufunze. Watu wengi hawakufundishwa kusoma Biblia, walifundishwa kusikia na wanaambiwa watii ile waliosikia. Sasa wewe ile kitu kwa hubiri nyingi unahubiriwa ni kwamba wewe ukiuza hizi nguo utoe fungu ya 10, na hiyo ni makosa. Haufai kutoa wewe fungu ya 10. Wewe unafaa kupewa hiyo fungu ya 10, sio kutoa wewe. Wewe unafaa upewe ndio uinue biashara yako, ndio uweze sasa kupea mwingine. Lakini wewe bado uko hali hiyo, unaambiwa panda mbegu, na mwenye unapandia mbegu anatembea na Range Rover. Hiyo ni makosa, ni kuwanyanyasa maskini. Matajiri ndio wanatoa fungu ya 10 inaenda kwa maskini, ili maskini wainuke katika ile hali yao. Sasa wewe ulifundishwa tofauti, vice versa. Na ndio unaona tukifundisha watu ukweli, kuna mwingine ataumia, kwa sababu wewe hufai kutoa fungu ya 10. Kwa sababu wewe huna mali, mwisho wa mwaka hatutahesabu upate fungu ya 10. Wewe unafaa kupewa, ili ukipewa uweke biashara uweze na wewe kupea maskini mwingine. Na pia sadaka haipatiwi tajiri, sadaka inapewa maskini. Ukiona mtu hana kiatu ndio unafaa kupea sadaka akanunue kiatu. Sio uende ukapatia mtu anatembea na 1,300,000 kwa mfuko na wewe unaenda kumpatia sadaka ya 500. Akili yako itakuwa sio nzuri. Na Mungu hawezi bariki sadaka kama hiyo. Sadaka unapea maskini ndio maskini akuombee kwa Mungu ndio upate mingi, Mungu akufungulie. Lakini hiyo hamwezi funzwa, kwa sababu na mtu anataka kutajirika kupitia wewe kwa njia ya imani, na ni makosa. Wenjeli, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu. Sikiliza jeli, hii ni mambo ya kimwili, hii sio mambo ya kiroho. Vyakula na vinywaji. Tena chakula na kinywaji. Ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo, na unatumia sehemu mbili. Sikiza Biblia inasemaje? Na kutawadha. Sikiza, na kutawadha kwingine. Hebu muoneshe maana ya kutawadha hapo nyuma kwanza, alafu ndio umalizie haya. Naona wamekuja wote ndio waione. Kutawadha, maana ya tawadha, alafu urudi 9:10. Chata baba. Tawadha. Nawa. Oga. Mbele ya kusali. Rudi kwa haya sasa. Kumbe kutawadha ni kunawa. Sikiza, unanawa wapi na wapi?
Safiri ndio Njeri aone vizuri 9:10. 9:10. Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu. Ni sheria jinsi ya mwili tu. Vyakula na vinywaji. Vyakula na vinywaji. Ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Na kufanyaje? Na kutawadha. Maana yake na kunawa kwingine. Angalia Njeri, kuna kunawa kwingine na kwingine. Kuna Githurai na Njiro. Hapa Njiro. So unanawa Githurai na Njiro. Sema hiki. Kumbe imeeleza vizuri na kunawa kwingine na kwingine. Kwa sababu sehemu ni ngapi? Tumia maiki nikusikie. Sehemu ni ngapi? Ni 2. Maana yake ukienda kwa haja utakuwa ukitumia maji. Kwa sababu maji ndio usafi. Na mtu akitumia maji hata nguo zake za ndani zinakuwa safi. Lakini ukitumia tishu, nguo za ndani lazima zitakuwa na uchafu. Kwa sababu tishu haimalizi uchafu, lakini maji inatoa uchafu yote. Ndio unaona ukienda kuoga hauwezi kuoga na tishu, unaenda unaoga na maji kwa sababu maji inatoa uchafu yote. Lakini wewe ukizoea kutumia tishu, angalia nguo yako ya ndani venye iko. Lazima itakuwa na uchafu kwa sababu tishu haimalizi uchafu. Hii ndio ukweli ya kuambiana. Sasa Njeri, uko na swali nyingine, alafu naona mwenzako pia amekuja anataka kuuliza. Hapa ni kuuliza ndio uelewe vizuri. Na kula nguruwe Njeri ni haramu, imekatazwa. Kula nguruwe kwa Qur'ani na kwa Biblia imekatazwa mtu kula nguruwe. Kunywa pombe ni haramu, pombe zote, sio pombe nyingine halali, pombe zote ni haramu kunywa. Iwe Moratina iwe gani, pombe yote ni haramu. Haufai kunywa pombe. Mungu amekataza pombe kwa sababu ulevi hauna faida, una hasara kubwa sana. Njeri, uko na swali nyingine? Sina swali nyingine. Sasa Njeri, mimi nakuuliza swali moja. Kwa nini Njeri usiwe Muislamu? Kinachokuzuia kuwa Muislamu ni nini? Sababu nimesaliwa kwa Wakristo. Asante sana. Swali nataka nikuulize Njeri. Wewe ukizaliwa mahali upate hawa watu wanaabudu mawe, utaendelea tu kuabudu mawe? Nayo huwezi linganisha Mungu na mawe. Nimekuuliza swali. Nimekuuliza ukizaliwa mahali upate watu wanaabudu mawe, utaendelea kuabudu mawe? Naweza fika wakati nibadilike. Ubadilike. Sikiza Mungu anasemaje Qur'ani 2:170 wewe. Sasa mjibu Mungu swali alafu uende, usiwe na wasiwasi Njeri. Alafu huyu mwingine nimsikie. Alafu hapa nimewapenda wanawake, ni wajasiri sana. Kule kijana mwingine alienda akakimbia. Wanawake wajasiri sana. Alafu Njeri nimekueleza na uende ukifikiria hivyo. Haiwezekani Wakristo wanaenda kwa Mungu na Waislamu wanaenda kwa Mungu. Haiwezekani wote wanaenda paradise. Hiyo tutajidanganya. Kuna group moja ambayo ni ya kweli inaenda paradise na nyingine inaenda motoni. Sasa ni wewe ujichunguzie, uangalie ni gani inafuata sheria ya Mungu. Sikiza habari wewe. 2:170. 2:170. Inasema 2:170. Inasema na wanapoambiwa, sikiza wewe Njeri, na tunapokuambia fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, tunakuambia ufuate aliyoteremsha Mungu. Sio mimi nimeleta, ni Mungu ameteremsha hii Qur'ani akakwambia wewe ni mmoja na akakwambia hazai wala hazaliwi. Malizia. Usema wewe umesema bali tutafuata yale tuliyowakuta nayo baba zetu. Wewe umesema wewe umezaliwa kule, utafuata tu kule ulipozaliwa. Sikiza Mungu anakuulizaje? Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafuata tu? Nijibu hiyo swali. Kama mzee wako baba zako walikuwa hawajui, wao wamekuzaa lakini hawakuwa anajua kama Ukristo sio njia iliyo sahihi, wewe utafuata tu na wewe kuna akili zako, Mungu amekuonyesha hii ndio kweli. Hapana, huwezi wafuata kama alikuwa ambaye huwezi kufuata hiyo. Maybe hawakujua. Sasa nakualika katika haki. Swali ya mwisho, Njeri, ukiwa Mkristo ukafuata Ukristo, ukafanya matendo mazuri, ukamwamini Yesu, utalipwa nini na Mungu? Njeri, hebu nijibu. Utalipwa kulingana na matendo yako. Utalipwa nini? Because kuna wale kama sisi Waislamu
tunalipwa hii 40 Qur'an. Sisi hatunanga kwenda chenga, tumeahidiwa, because huwezi kwenda kufanya kazi, you cannot go to the work. Yani wewe umeenda kufanya kazi na hujui utalipwa nini. Nasema kwanza ukienda kufanya kazi unauliza mtu, hii kazi mimi nitalipwa ngapi? Sasa sisi kumwabudu Mungu na kufanya matendo mema, sisi tumeahidiwa nini? Alafu niambie, mtu akiwa Mkristo atalipwa nini na Mungu? Nini mmeahidiwa ili uwe Mkristo na you commit yourself to Christianity? Ndio nataka nijue, kwa sababu nataka tuelewe. Alafu ningependa pia nikuulize, kwa sababu wewe ni mwanamke, dressing code ya mwanamke Mkristo ni gani? Kwa sababu sisi tunajua dressing code ya mwanamke Muislamu anafaa buibui, sawa? Sasa nyinyi wa Kristo dressing code ni gani? Kwa sababu naona Wakristo wengine wanachapa, wanavaa miniskirt, wengine wanavaa trouser, na wote ukauliza ni wa Kristo. Kwani Ukristo dressing code ya mtu kuwa Mkristo ni gani? Tungependa kujua pia. Yani Mkristo vazi yake Biblia inasema ni gani ya mwanamke? Hiyo pia tunataka tujue. Maana tunaulizana ndio tujue njia ni gani. Safiri wewe kijana. 40 Qur'an. Afanyaye wewe ubaya. Sikiza, Qur'an inatuambia mtu yote anayefanya maovu atalipwa ina sawa na huo uovu wake. Hawezi kulipwa isipokuwa na hayo mabaya anayoyafanya. Na afanyaye wema, na mtu yote anayefanya matendo mazuri, akiwa mwanamume, awe ni mwanaume au mwanamke, au awe ni mwanamke, naye ni Muislamu, lazima awe ni Muislamu. Sasa akiwa Muislamu atalipwa nini na Mungu? Basi hao wataingia peponi. Yani hao wanaingia paradise. Warizikiwe humo bila hesabu. Yani Waislamu wanaambiwa wataingia paradise. Sasa mpendeni, sasa nisaidie, Wakristo wakifanya matendo mazuri, Mungu amewaahidi atawalipa nini na imeandikwa wapi? Manake mimi mwenyewe nimesimama hapa, nilikuwa Mkristo wa Roman Catholic. Nilipotafuta mahali nitalipwa chochote nikakosa, nikajiunga na Uislamu mahali kuna malipo. Sasa wewe ni Mkristo, na kama kuna mchungaji aketi pale, semekana ni mfuasi tu, labda ndio hajajua maandiko. Kama kuna mchungaji au bishop aketi atuwapatie hiyo andiko, ndio inajaza ndio iondoke, hakuna shida. Tuondoka tu saa hii, inajaza nini yake. Saidia jeli. Mkristo atalipwa nini na Mungu? Sisi Wakristo tunajuanga mtu atalipwa kulingana na matendo yake. Kuna mahali popote kumeandikwa Mkristo atalipwa kulingana na matendo yote yake? Mahali popote kuanzia Genesis to Revelation. Kuna mahali jeli? Hiyo nisikupeleke mbio. Kwani Yesu alikuwa dini gani? Yesu alikuwa Muislamu, Kristo, au alikuwa Mbudha, au alikuwa dini gani Yesu? Because Qur'ani yetu inatuambia Yesu na wafuasi wake walikuwa Waislamu. Manake Mungu hawezi kuleta dini mbili duniani. Mungu ameleta dini ngapi? Moja. Tunaambiwa Musa, Ibrahimu, manabii wote tunaambiwa walikuwa Waislamu. Hakuna nabii alikuwa nje ya Uislamu, kulingana na masomo yetu na kila kitu yetu. Na mahali imeandikwa walikuwa Waislamu. Kabisa, wote kabisa. Sio mmoja, wote tena. Hakuna ati huyu wala huyu wala huyu. Wote walihusiwa dini moja ya haki ya Uislamu. Hakuna dini nyingine walipatiwa ya kando. Kwa sababu Mungu ni mmoja, amelete manabii wote na dini moja. Sasa hapo ndio sijui. 42:13 Qur'an. 42:13. Alafu dada, pumzika hapa, niulize swali yako. Mzika tu hapa. Aridia, amekupeni sharia ya dini ile aliyomuhusia Nuhu. Sikiza, Mungu ameleta sheria dini ile aliyomuhusia Nabii Nuhu, na tuliokufunulia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuliowahusia Ibrahimu, na tuliomuhusia Ibrahimu, na Musa, na Isa, na Yesu ndio Isa, anaitwa Isa ibn Maryam, kwamba simamisheni dini, wala msifarikiane katika dini. Walipewa dini moja ya Uislamu, hawakupewa dini mbili. Mpenjeli ana swali aketi hapo, maana wanaume wamekataa kuketi, ama huyu ameonja kitu. Nataka mtu akosoba. Menipata jeli? Sawa, imeandikwa hapa. Yesu alikuwa ni Muislamu, na Mariamu ndio unaona akichorwa, anachorwa akiwa amevaa kama mwanamke Muislamu. Huwezi ona Mariamu akichorwa akiwa amevaa miniskirt.
Na Yesu huwezi kuona amechorwa amevaa suti, anachorwa amevaa mpaka kanzu, kwa sababu wanajua Yesu alikuwa ni Muislamu, wanajua Musa alikuwa ni Muislamu, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Christianity imekuja baada ya miaka 14 wakati Yesu ameondoka, ikaja pale Rome Vatican, ndio ikaletwa na Warumi. Roman Empire ndio wamelete Christianity. Mpata vizuri Ndio ikaja ikaspread katika Afrika, wakapata wazee wetu walikuwa ni Waislamu. Wazee wetu walikuwa wakioa bibi zaidi ya moja. Kweli uongo? Kweli. Walipoambiwa waoe bibi moja kukazidi ukimwi. Kwa sababu unaambiwa uwe na bibi moja lakini uwe na mpango wa kando, hakuna shida. Hiyo ni makosa. Ndio ukaona ukimwi imezidi duniani na machafu mengi, kwa sababu mmekataa kufuata ile njia ya kweli. Sasa mimi nakuhusia tu kama dadangu, uwe Muislamu. Uislamu ndio dini ya haki, na ukuwa Muislamu unaokoa nafsi yako. Sawa Sawa, nimesikia. Unajua sasa nayo kitu ni kuamua. Sijakuambia atuingie saa hivi, nimekuambia wewe mwenyewe uende ufikirie, alafu you do your own research. Sawa Hakuna kulazimisha mtu katika dini. Asante sana. Na Muhammad ndio mtume wako. Kama huna habari, ametumwa kwa ajili ya watu weusi na watu wote. Yesu ametumwa kwa kabila 12 wana wa Israeli. Hatambui mtu mweusi. Tulia. Ampe dada naye aulize swali. Mpe dada. Madada ndio nimeona leo wako sawa. Dadangu. Yes. Habari ya jioni. Habari ya jioni ni nzito sana. Ni nzito sana. Tulia kwanza dada. Mtu anasemanga amani ya Mungu iwe juu yako, na mimi nakwambia na wewe pia. Hiyo ndio salamu. Na nipata vizuri Na iko kwa Biblia na iko kwa Qur'an. Yani assalamu alaikum, yani amani ya Mungu iwe juu yako. Napata vizuri? 20:19 Yohana. Hebu mpatie hiyo moja tu alafu aulize swali yake. Sikia salamu. 20:19 Yohana, chacha baba, time ndio hiyo. 20:19 inasema 20:19 Yohana. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale wanafunzi milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu. Dada Mike, hiyo ndio salamu. Yani unaambia mtu amani ya Mungu iwe juu yako, naye anakujibu na wewe pia. Yani nyote mnatakiana amani. Uliza swali yako dada. Mimi swali yangu nimepata ukifundisha huyo dada ya mwenye ametoka hapa about sadaka. Kabisa. Na mimi nilikuwa nauliza mambo ya sadaka inaongelelewa kwa Agano la Kale, iongelelewa kwa Agano Jipya. Katika kitabu cha Malaki 3 inaongea about zaka na sadaka. No. Mungu anasema tumemuibia zaka na sadaka. No. Kwa hivyo yeye mwenyewe ndiye alikuwa anasema tutoe sadaka. No. Na wewe unasema tufai kutoa sadaka. Mimi sijasema hatufai kutoa sadaka. Aliyesema hataki sadaka ni Yesu, sio mimi. 12:7 kitabu cha Mathayo. Sio mimi. Sasa mbona unaniwekelea mimi? Aliyesema hataki sadaka ni Yesu mwenyewe, sio mimi. 12:7 sio mimi. Hebu msomee na angalie na macho yako. Lakini nawaambieni, angalia na macho yako. 12:7 Yesu ndiye anasema hataki sadaka. Kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngalijua maana yake, lakini kama mngalijua maana yake, maneno haya, nataka rehema. Yesu anasema mimi Yesu nataka rehema, wala si sadaka. Yesu anasema hataki nini? Sasa wewe ulikuwa umefundisha ya kwamba tufai kutoa sadaka. Kabisa. Kwa sababu Yesu alisema ama kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu hata Yesu amesema. Hapana. Malaki inasema tumeibia Mungu zaka na sadaka. Kabisa, wala sijakataa. Tunafaa kutoa. Utoe kwa nani? Tufai kutoa kwa sababu ukisoma kitabu katika wakati Yesu alikuwa kwa nyumba ya Yairo, Biblia inasema ya kwamba kuna mwanamke alikuja kumiminia Yesu mafuta. Na mwanafunzi wa Yesu mwenye alikuwa anaitwa Judas Iscariot akalalamika sana, akasema hii mafuta ingeuzwa ipatiwe maskini. Naye akamwambia ya kwamba maskini mko nao siku zote, lakini mimi niko na nyinyi kwa muda kidogo, tena nitarudi niende. Kwa nini Yesu akisema wenyewe kweli hiyo ingeuzwa na hiyo sadaka ipatiwe maskini? Hiyo ni mafuta anapewa. Sadaka ni tofauti na mafuta. Alafu dada, nikuulize kitu. Ndio nataka tuelewane. Hii sadaka unapea nani?
Si tunapeleka kwa nyumba ya Mungu, ni wapi wengine tunafanya? Hii nyumba ya Mungu nani anachukua? Mchungaji. Mchungaji asikose kitu ya kula, wala anafanya kazi katika madhabahu. Nani alikwambia mchungaji hafai kufanya kazi? Anafanyanga. Sasa ngoja, yeye akifanya kazi anapea nani sadaka? Hata yeye anatoanga, anapelekea mchungaji mkubwa. Huyu mchungaji mkubwa naye anapeleka. Kuna reverend, kuna pastor. Acha nikufunze dada, wala nakuambia ukweli. That is business. Hiyo ni biashara watu wanafanyia wengine. Kwa sababu sadaka, kwa nini Mungu aseme sadaka itolewe? Hajasema sadaka itolewe kwa sababu ya mchungaji atembee na Prado. Hajasema ati bishop ndio ajenge nyumba Haringham. Hiyo ni biashara kufanyia maskini. Sadaka inatolewa kusaidia yule mtu hajiwezi. Katika Uislamu kuna zaka na kuna sadaka. Zaka inatolewa ni fungu ya mali yako ile uliyofanya mwaka mzima, anapewa maskini atoke katika umaskini wake. Lakini ukiona maskini anayepea tajiri pesa, huyo maskini ana kasoro. Na hakuna Mungu anaweza fanya hivyo. Ati mtu maskini hana hata baiskeli, anapelekea mtu anaenda na Range Rover ya 27 million, shilingi 10,000, huyo maskini ana kasoro kwa kichwa. Because ule mwenye hiyo Range Rover 27 million ndiye anafaa kusaidia huyu maskini anunue pikipiki aweze kulea watoto wake. Sadaka ni kuwainua wale walioko chini wakuje juu. Lakini wewe ulihubiriwa, wewe ndio unafaa upeleke pale, yule tajiri abaki nazo. Hiyo ni masomo ya slavery. Yaani wametufanya watumwa wa imani ili wewe utajirishe watu individual. Ndio unaona saa hii biashara nzuri, mtu akifungua kanisa kake, kesho mlikuwa na yeye anatembea na baisikeli, kesho kutwa unasikia hivyo ni chopa tena. Wewe unabaki na umaskini wako pale. Na hakuna baraka Mungu atakubariki. Wewe ukiangalia kwa familia yako, kuna mtu anafungiwa nyumba na unachukua 10,000 ati unaenda kutoa sadaka, wewe akili yako sio nzuri. Unafaa uende uambie ndugu yako, shika hii ulipe nyumba. Huyu atakufanyia dua na itafika kwa Mungu. Sio ati ndugu yako anafungiwa nyumba wewe unakimbizia mchungaji, na mchungaji yeye kwanza anaishi kwake. Hiyo sadaka gani? This is business. Watu wanafanyia wale wengine wasiojua. Ndio unaona katika Uislamu hakuna mambo kama hiyo. Katika Uislamu awe shekha awe nani anafanya kazi. Bada vizuri. Mnapiga kibarua yako ndio unakuja kufanya kazi ya Mungu. Bada vizuri Sio ati wewe unakaa unaletewa tu. Unaletewa. Wewe utatoa lini? Wewe utatoa lini? Ni unatafuta maskini unamsaidia. Unaona ndugu yangu ana shida hapa, unamwambia sikiza atakupa 50,000 uende ukafanyie biashara. Hiyo ndio sadaka nzuri ya kumtoa mtu katika chini kumweka kiwango kingine, na yeye atoe mwingine, watu wawe katika level nzuri. Get my point? Unabarikiwa. Ndio hiyo. Na unabarikiwa sana. Niko na swali lingine. Kabla ya swali, ni kwa mfano, unaona mtu haendagi kwao, mama yake anatembea hana viatu, lakini yeye anasubiri siku mamake atakufa. Mama akikufa tu anasema nitanunua kiatu 20,000. Sasa kiatu unanunulia maiti, wakati ungemnunulia kwa hai akubariki. Wewe unatumia kweli akili? Ile kusema ukweli. Yaani mamako anatembea hana kiatu, wewe uko mpaka na gari unasubiri akikufa tu unasema nitanunua kiatu 20,000, nitanunua sanduku ya 300,000. Wewe unampenda mamako ama unamchukia? Kama unapenda mtu msaidie wakati yako hai, wakati yako na matatizo, sio wakati amekufa ati unamzika na nguo mpya. Wakati mzazi wako hajaivaa nguo mpya na vanga mtumba peke yake, lakini akikufa tanunua nguo 30,000 mpya. Hiyo ni kutupa, unatupa inaenda kukuliwa na mchwa, na hakuna baraka ziko hapo. My friend, auliza swali yako pole. Lakini swali lingine ni hii. Lete. John 3:16. Yohana 3:16. Soma kwanza ndio uulize swali. Asante, ubarikiwe. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nilisikia ukisema Mungu hana mwana. Kabisa. Na hapo anasema alimtoa mwanawe wa pekee. Ili sasa huyo mwana alitoka wapi? Asante. Huyo mwana hata mimi sijajua, lakini nataka unisaidie kwa kitu moja tu. 5:9 Mathayo. Unisaidie na mimi ndio tujibu hiyo pamoja. 5:9 Mathayo.
5:9 nasema heri wapatanishi. Heri wapatanishi. Maana hao wapatanishi wataitwa wana wa Mungu. Ana Mungu ametoa wapi? Hao wanaitwa wana wa Mungu juu Biblia inasema wale waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Asante. Unasikianga mtu anaitwa mwanadondi, mwanampira. Usasikia mtu anaitwa ni mwanampira? Ongea kwa maiki. Amezaliwa na ile mpira. Ni kwa sababu anafanya nini? Anacheza. Asante. Kumbe Biblia inasema ukifanya kazi ya Mungu unaitwa mwana wa nani? Wa Mungu. Lakini Mungu hasa si ukifanya kazi ya Mungu, ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Rudia 5:9. Hapo 5:9. Heri wapatanishi. Heri wapatanishi. Maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kuna mahali wamesemekana wamempokea Yesu hawa? Patie maiki. Hawajampokea. Asante. Wanaambiwa heri wanaopatanisha watu. Ukipata watu wawili wanagombana unawapatanisha. Ukiwapatanisha unaitwa mwana wa nani? Wa Mungu. Wewe umezaliwa na Mungu? Umezaliwa na Mungu. Asante. Yesu sasa turudi kwa Yesu. Kwa sababu Yohana 3:16 haijataja Yesu. Yesu aliumbwa na Mungu au alizaliwa na Mungu? Biblia inasema katika kitabu cha Matthew chapter 2 ndio malaika alipatiana prophecy ya Yesu kuzaliwa. Na Bikira Mariamu akaambiwa kwamba utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na utamzaa mwana, na huyo mwana ataitwa mwana wa Mungu. Alikuwa bikira, afuzaa na mwanaume, alikuwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sijakata. Kwa hivyo Yesu alizaliwa through Holy Spirit. Asante. Nauliza hivi. Wewe uko na mtoto? Kwa ile. Umempata kwa uwezo wa Bwanako ama kwa uwezo wa Mungu? Bwanangu. Lakini yeye alipata through the Holy Spirit. Tulia kwanza. Hujanielewa. Hao watoto wanne umepata kwa uwezo wa Bwanako ama kwa uwezo wa Mungu? Kwa Bwanangu. Asante sana. Kumbe Wakristo hawapati watoto kwa uwezo wa Mungu, ni kwa uwezo wa Bwana zao. Mungu ndio patiana, lakini anatumia Bwana yako. Lakini sasa Yesu alizaliwa kupitia Holy Spirit. Nataka tuende hapo pole. Kumbe kupata watoto sio uwezo wa Bwanako, ni uwezo wa nani? Wa Mungu. Ikapitia kwa nani? Kwa Mariamu. Ikapitia kwa Bwana yako. Naongelelea mimi. Wewe. Kumbe kupata wale watoto uliopata ni uwezo wa nani? Wa Mungu. Ikapitia kwa Bwana yako. Bwanangu. Asante. Na Mariamu kupata mtoto ni kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Ikapitia kwa nani? Mariamu. Ikapitia kwa malaika, ndio alileta nini? Alileta ujumbe. Hao watoto ni wako ama ni wa Mungu? Wale wao uko nao ni wa Mungu, alinipatia ni watu. Asante. Lakini hao vitoto ni viumbe wa nani? Wa Mungu. Na Yesu ni kiumbe cha nani? Cha Mungu. Pata kumbe Yesu ni kiumbe cha nani? Ni mtoto wa Mungu. Mimi kwa ndivyo naamini. Mia kwa mia. Hapo wala sibishi, nataka unielimishe. Mungu anazaa au anaumba? Mimi ndio nimeumbwa. Biblia inasema katika kitabu cha Genesis. Sio wewe, tunazungumza Mungu. Mungu anazaa au anaumba? Mwanzo aliumba. Nauliza, Mungu anazaa au anaumba? Aliumba mwanzo. Alafu akazaa. Hapo hivyo kwa kitabu ya John. Alizaa. Inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanao wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima na awe nao tele tele. Hawasi katai. Kumbe Mungu alikuja akazaa. Alipatiana mtoto. Ni kuzaa huyo mtoto alizaa Mungu ama alimuumba? Huyo ni mtoto wake. Ndio nataka tujue. Alimzaa au aliumba? Unajua ukiumba ni kiumbe, hiyo inakuwa a creature, ni kiumbe cha Mungu. Sasa Yesu nauliza, Yesu alizaliwa na Mungu au aliumbwa na Mungu? Wewe ndio nataka utujibu. Aliumbwa na Mungu. Kumbe Yesu ni kiumbe cha nani? Cha Mungu. Asante. 42:49. 42:49. Kwanza lazima ufunguke akili ujue Mungu hazai, kwa sababu Mungu sio mwanaume wala mwanamke. So Mungu hazai, is not a male or a female. Hazai. Kazi ya Mungu ni kuumba. Kumbe Yesu ni kiumbe cha Mungu, malaika ni viumbe wa Mungu, kila kitu ni kiumbe cha Mungu, sio mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai. Na Mungu akizaa atakuwa dhaifu, hafai kuabudiwa.
Kwa sababu wewe ukiambiwa Mungu ameenda maternity na wewe umepeleka bibi yako, wewe unaambiwa kutulia hapo nje kwanza Mungu amalize kuzaa. Sasa hiyo Mungu atakuwa Mungu wa kuabudiwa kweli? Mungu kazi yake ni kuumba, na ndio unaona hakuna kiumbe anaumba, kwa sababu kazi ya Mungu ndio kuumba. Safiri baba 42:49 tufunge. Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu. Sikiza, Qur'ani inasema ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu. Anaumba apendavyo. Sikiza, sio anazaa, anaumba apendavyo. Alipotaka Adam alimtoa kwa mchanga. Alipotaka mimi niwe, nilitoka kwa maji. Alipotaka Yesu awe, alitoka kwa mwanamke bila mwanaume, kwa sababu Mungu ana uwezo. Mungu ana uwezo ng'ombe izae binadamu. Mungu ana uwezo kila kitu kifanye, kwa sababu Mungu anasema kun fayakun. Mungu ana uwezo. Mungu ana uwezo mwanaume azae bila mwanamke, kwa sababu Mungu ana uwezo huo, lakini yeye Mungu hazai. Kazi yake ni kuumba. So Mungu hana watoto, Mungu ana viumbe. Safiri malizia. Anampa mtakaye watoto wa kike. Anampa mtakaye watoto wa kike, na anampa mtakaye watoto wa kiume. Na anampa mtakaye watoto wa kiume, kwa sababu anako anaweza kuwa anataka kijana lakini unazaa wasichana tupu, kwa sababu ni uwezo wa Mungu, sio uwezo wa bwanako. Na malizia. Au huwachanganya watoto wa kiume, au huwachanganya watoto wa kiume na wa kike, na wa kike kwa mtu mmoja. Kwa mtu mmoja unakuwa vijana na wasichana. Ni Mungu uwezo wake. Na umfanya tasa amtakaye. Na Mungu anamfanya tasa amtakaye. Akisema huyu hawezi zaa, hata ukienda uambie in the name of Jesus, ufumbua tumbo, hakuna. Mungu ndio amefanya iwe tasa. Mungu ana uwezo, na uwezi kumkosoa Mungu. Na ndio unaona miujiza wakati corona ilifika, miujiza iliisha, kwa sababu miujiza mingi ilikuwa feki. Kama miujiza ilikuwa hapo, ingeendelea mpaka wakati wa corona, lakini ilikwisha. Kwa nini iishe? Haiwezi isha. Mungu yuko wakati wowote. Mbona miujiza iliisha? Kesho tupatane mapema. So tunasema kesho tupatane mapema, na muje na maswali. Mtu yeyote ana swali aje kesho kuanzia saa 10. Hapa ni kufundisha, sio mambo ya kubishana. So